Thank you.
Thank you.
bisa menghadapnya. L Merci Dekhlea Dumbangu Jumukana Ishimi Jinhaga Sharengre Luzana. Alu Marhaba Mwanangu Marhaba Haiba Wamitana NW Haiba Wamitana MP Service Narito Musada Jabuhari Narito Musada Jabuhari Baba Nasifaye Rihino Mbafuli Ribuli Hani Mnuto Kauja Achuze Yache Yangi Hene Mapesa Ya Nari Hino Mbabani Ye Utoka Uchuza Yaoni He Ne Mapesa Ya Bali Yolo Kandaraka Haiba Leo Haiba Leo Mwijane Mbe Servisi Simwambiani Kali Nushirika La Mali Namvu Mbe Servisi Nushirika La Mali Namvu Wanu watu wao sipaka chwambia kani nasuja leo sito tanganya ostaleo ina maana hinda kama za baraka ngupi ho yeshanu shaima na mahali amedi halafu leo ndio akaupia yeshanu shaima na mahali hata mali ya mbe service hata mali ya mbe service ostaleo inyo waje wamshangilie hamvu hamali hajitihadi hakai heba tunga mjua ukakarja tojo lana bopengi katalani kwa tojo huja kata kabula nalikiwa awane lija soti pianga sinanu ya wahini utibanu wa mdhulira tujo lamba bali mbeo enjinu ngaru na washashi karja puza ata wala karna puza insha allahu kamu wabende shanga mjua kena shuri na omenji ya munga wakawanu shanga wawaruhao kamu waruhao wajao wajwa nga rebanu etiare wakamu wabende Hindi ata kubatiza atarazuzu wa kwenye sukusa wisa na singa rjeye wa ndo rjeye homa kazini. Mana hindi ata anambia mwambia ni ukana. Haini mdia mbata njema, nguwa mwe mlibe. Na haini mdia mbaya mfu, nguwa mwe mliba. Ya mlibe, nani ya mfani ya mjo mbalia. Nani ya mseshea, mjo mseshea. Nani ya mlili ya mjo mlili. Haba saimu, gujo kawwale kufetila hae. Tena ya mazimeti zae watu kufaka ya mshini baraka. Nano ndaka hae. Wajo hundu ngarigoni. Waje wabuwele kufeti. Mule wala hazo. Ambeje. Kindata. Kudu ngane mazimeti wae watu kufa mwanzao. Vaya mwanzao. Nano ndaka hae. Wao ndo atende wa haba hawa je wabuwele kufeti. Na wana hindata mwendo baraka usina shonga. Na reto babifu bae masihu. Ya hisa ya jabo hindata. Haya DJ ulisa. Thank you.
simama bolo-bolo. Ewa, maraba, namuishiria sana baba. Nasimu wamadala tangu. Woi, demuini. Wewe kwa imamu, samahani. Nasimu wa Ibrahima, woi le mwananya kindata. Ngaujua kwamba bana yaliyo yenge ni furaha ya he mwananya wa Salbangweni na nguja huta tena. Akahuja omrondoni hahindata alizizi tsani. Nasimu wa Ibrahima akahuja omrondoni hahindata alizizi tsani. Ibada. Mama Nubra. Mama Hima Fala. Mama Nubra. Nasim. Zayanu. Nasimu wa Ibrahima. Waende mananya wa indata ikawa ingenge banu. Yende atoka indata wabili. Shababani aliyo eroho ngiobanu. Shayeziba ndezibwe mganini. Haka huja umrondoni ya mwana na indeta hari ya lizizi tsanu. Mbuna rikibana ni kima malubna. Metresi Zahara. Metresi Zahara haka udunga umrondo wa indeta hari ya lishiwi. Hei hato kabanu sabayi ngujoka kina mafala. Haka ubalia wangu wa rohe kwa jori wa suri tsaleba nukamunga benzi. Riziki. Riziki intu juru inde familia indeta. Riziki inu de familia indeta. Aka huja ya dunga indata, ni mazmetiza indata, eheli wa msia rijibiwa, gamjumbali ya tena utabanguli tena wa hantara bila unamina. Aka huja ya dunga indata, hali ya risiwisine. Risi. Mwana dhabia wa madi. Dhabia wa madi, aka huja ya dunga mwananya, hosiniani, hali ya risiwisitana. La yao. Mando. Mama Aliaya, Mama Aliaya, akahuja hosiniani, hahindata mwole kubeti ali alishiwa. Thank you.
Thank you.
Yesus.